Wizara ya Afya Zanzibar kupitia kitengo cha maradhi yasiyoambukiza kimefanya zoezi la kuwachunguza afya wananchi mbalimbali wa shehia ya Mto Pepo na Munduli, wilaya ya Magharibi A, mkoa mjini Magharibi Unguja. Afisa kutoka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza Dr. Lulu Omar amesema katika kuadhimisha wiki ya maradhi yasiyoambukiza wameona ipo haja ya kuwachunguza wananchi wa shehia hizo ili kuweza kuwatambua afya zao na kuwapatia matibabu endapo wakigundulika na maradhi hayo. Amefahamisha kuwa maradhi walioyachunguza ni pamoja na kisukari, shindikizo la damu, uzito pamoja na urefu, na waliowagundua waliweza kuanza kuwapatia matibabu na kutoa elimu jinsi ya kukabiliana na maradhi hayo. Kwa upande wa daktari dhamana wa wilaya ya Magharibi A, Dr. Tatu Ali Amur, amesema wananchi wengi wamejitokeza kupima afya zao katika shehia hizo, ambapo kumewawezesha kutambua afya zao na kukitaka kitengo cha maradhi yasiyoambukiza kufanya zoezi hilo mara kwa mara ili kuweza kuwatambua wananchi wenye maradhi na kuwapatia matibabu kwa muda muafaka. Nao wananchi wa eneo hilo wameeleza kufurahishwa na hatua hiyo iliyochukuliwa na Wizara ya Afya kwa kuwapatia huduma hizo na kusisitiza kwamba wananchi walio wengi hawana utamaduni wa kupima afya zao, hali inayopelekea mtu kufika katika hospitali akiwa tayari maradhi yameshamuathiri. Leila Hamisi, Mini Talk TZ.